Naam, tukiachana hayo ni kwamba kamati ya bunge ya michezo na tamaduni imeibua maswali kadhaa kuhusu uwezekano wa ufisadi na ubadhirifu wa mali ya umma katika idara ya utamaduni, sanaa na turathi. Katika mpango wa idara hiyo wa kuunda kiunzi ama app ya simu kwa gharama ya shilingi milioni 50. Naam, kwa mujibu wa katibu katika idara hiyo Umi Bashir, kiunzi hicho kitatumika kusambaza na kuuza bidhaa ya kisanii kwa urahisi. At least confirm. Katibu katika idara ya tamaduni, sanaa na turathi Umi Bashir alifika mbele ya kamati ya bunge la taifa ya michezo na sanaa kujibu maswali kuhusu madai ya ufisadi katika idara yake. Since during the Olympics. Hapa ndipo wabunge walipigwa na butua, wakishangazwa ni vipi kiunzi ama app ya simu ambayo tayari imeanza kuundwa imemgharimu mlipa ushuru shilingi milioni 50. And how comes 50 million can be used to design or a digital platform? I think that is too much. Design and development of digital platform Sana application. This is an application whereby artists and ushanga and kamba carvings, kisi soapstones can be sold online and you can purchase from anywhere you are in the country before we go internationally. Kulingana na stakabadhi kutoka kwa idara hiyo, tayari zabuni hiyo ya shilingi milioni 50 imeanza kutekelezwa na tayari shilingi milioni 46 zimetengwa kwa anayetengeneza kiunzi hicho. This app has been awarded a disbursement of 50,000, contracted at 50 million and contracted at 46 million. Isitoshe, maswali zaidi yaliibuliwa kuhusu mpango wa idara hiyo wa kutengeneza nguo ya kitaifa kwa gharama ya shilingi milioni 100 miaka 20 baada ya mchakato mwingine kama huo kutumia shilingi milioni 50 na kuambulia patupu. From where I sit, we don't necessarily need to have one national dress. We could have a number of national dresses that are representative of the diversity of this country. Maswali pia liibuka kuhusu namna idara hiyo ilivyotumia shilingi milioni 55 kwa hafla ya siku tatu ya siku ya Kiswahili iliyoandaliwa katika kaunti ya Mombasa na safari ya hivi juzi ya wanariadha wa Kenya jijini Paris, Ufaransa, ambapo shilingi milioni 200 zilitumika katika mchakato wa Kenya House uliotumika kuonyesha tamaduni za Kenya wakati wa michezo ya Olimpiki. Emmanuel Toru, Ninga Citizen, Nairobi.